Angalia hizi picha, naomba muangalie hizi picha, please. Huyu ni mama mkubwa mwenye ako na akili zake wa kanjo, au anaziita askari kanjo. Akamwaga kidheri ya kijana mdogo anajitafutia riziki. Hebu angalia. Aje mambo ya serikali ikuwe ya serikali, lakini kanjo mekua too much. Today in Nairobi, mwanamke alimwaga kidheri ya kijana mdogo, a small boy. Who the hell are you, kanjo? Who do you think you are? Kweli nyinyi mko na watoto? Mko na watoto? Huyo ni kijana mdogo, anaenda kutafuta pesa. Si eti ako na wakumlisha ndio afanye hiyo kazi. Kama ako na mama anamtafutia, wazazi wanamtafutia, hawezi fanya hiyo kazi. Ni riziki anatafuta. Mnajua kwenye vijana wanapitia kweli? Mlaaniwe. Kijana mdogo anajitafutia, wewe unaenda unamwaga kidheri. To make the matter worse, kanjo wa mwanamke, mwanamke, laana zikufuate kwako. Up to the 6th generation, ulaaniwe. Hii ni kitu hata government inafaa ingilie. Our President Ruto, where are you? You said bottom up, bottom up. Asra. Awa Asra uliwasahau. Sakaja, county ni yako. This is Nairobi County. This is happening. The other day, ni mwingine mayai ilikanyangiwa chini na masmoki. Why? Why all this? Mwanamke anafanya kitendo kama hicho. Ni kama ni mtu ana mtoto. Amna utu, amna huruma. Why? Citizens should take action immediately. Citizens should take action themselves to this. Huyu kijana siku ingine tutampata ameiba, tutampiga akufe. Where are we heading? This is too painful. Too painful.